Kwa kivutio kikubwa sana, ulijiuliza kwa sababu nadhani kwenda Kahama kwako ni mara ya kwanza. Ulijiuliza una ukubwa kiasi hicho kwa namna watu walivyokupokea pia. Sina la kusema. Wananchi wa Kahama wana umoja, wana ushirikiano, wana nidhamu, wana busara, wana pesa. Yaani sijai kwenda mikoa yote, nimeona mkoa wenye benki nyingi ni ule duniani. Una benki kama 50. Wewe. Yaani ule mkoa una maduka biashara nyingi. Sisi ndo tumeenda kuweka duka letu pale Vunja Bay. Yaani kule ilijaa mabenki tu. Wewe. Oya, benki zinaishiwa hela, ndo nimeanza kuona mimi tangu nzaliwa na umri wangu. Wewe. Nimefika kama benki hazina hela. Watu wana pesa. Mzunguko hela ni mwingi, watu wana pesa. Yaani mama kawabariki Kizimkazi. Wewe. Ile kata siyo wilaya wenyewe wanaita. Kimi kwa naomba uite hata mkoa ule. Alana. Oya, kuna mzunguko wa hela, biashara zipo, watu wanaheshimiana, kuna samani kubwa. Kwa Vunja Bay pale kama kaka. Pale kaekeza sehemu kubwa Kaulamba, na katika maduka yetu yote Afrika nzima nje na nje ya ndani. Pale ile mall iliyoweka pale ni kubwa sana, kama bilioni 3-4. Ndio zimeongezewa pale. Hata kama Harmonize kapewa 200 kwenda pale kupiga show. We, milioni 200. Masaa mawili tu. Huyo kashuka kaondoka anatembea kwa mguu. Unajua yule makonde na akili zake zinamfahamu mwenyewe. Huyo kaenda zake hotelini kwa mguu. Kijiji kilichomfuata pale mtume Muhammad. We. Umati uliomfuata pale. Na makonde si unajua anakwambia akili zake haziko sawa. Mara kapanda basikeli kama yuko kijijini. Watu yani vile ndo bwana ile contact bwana yule makonde kweli anajua kujiendesha. Ah yule master. Oya Konde Boy master international technician. Kwenye kuku pia ukachanganya watu wote. Ah wewe. Kwenye kuku wanne ndo. Ukachanganyikiwa ni mwandishi wa habari. Wewe unaambia Konde Boy. Kwanza umeona. Oya, umeona Konde Boy hilo likivua shati. Huku nyuma limejitoa kweli tembo namna hii. Wewe chizi nini? Kuku wanne. Hata wangu sikashinda sana mashambani kwenye migodi mikorosho. Hii wewe vipi wewe? Wewe mtu kimwa tu akiliza kwa limetuna. Kama nyati yuko Konde Boy liko hivi. Oya. Kuku wanne alikuwa anakula, alikuwa anamuendesha wewe Vunja Bay kapata kazi wewe. Kichwa kilikuwa kinaenda mbio Vunja Bay kumaliza hii shoka shukuru. Wewe chizi nini? Wewe unamjua Konde Boy unamsikia? Anakula. Kwanza linaamka saa 8 usiku. Likiamka hilo mabodi wako kama watatu.